Habari gani mwana Isihala Online TV, ni wasaa mwingine kabisa wa kimichezo kukusogezea taarifa zote za kimichezo zinazotokea ndani na nje ya mipaka ya Kitanzania. Lakini pia nikukumbushe kama wewe bado na ni malako ya kwanza unajiunga nasi na haujabonyeza yale maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, basi fanya kama unabonyeza maneno hayo, pia bila kusahau kutani on notification. Kwa kufanya hivyo utajipatia taarifa zetu zote mpya zile za kimichezo ambazo zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Kitanzania. Na jambo kubwa ambalo na kusogezea siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ambayo imeanza kusambaa hivi karibuni kumuhusu mchezaji Prince Dube, mshambuliaji wa klabu ya Azam FC. Na hii taarifa ambayo imenifikia hivi punde ni nzuri kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club, lakini pia ni taarifa mbaya kwa vilabu vingine kama vile timu ya Simba Sports Club, timu ya Azam pamoja na timu ya Al-Hilal, timu ambazo zilikuwa bado zinamhitaji mchezaji huyo wa Azam FC. Bwana, taarifa ambayo imenifikia mapema siku ya leo ni kuhusiana na mwenendo wa mchezaji huyo Prince Dube, ambaye kwa sasa hivi tayari nimepokea taarifa kwamba mchezaji huyo amekwisha tambulishwa tayari kwenye klabu ya Yanga Sports Club, ambaye mchezaji huyo pia alikuwa naindwa na virabu viwili ikiwemo timu ya Simba Sports Club ikitokea hapa hapa nchini kwetu Tanzania na timu ya Al-Hilal ikitokea huko nchini Sudani. Na hii ni taarifa nzuri kwa upande wa timu ya Yanga Sports Club baada ya kuweza kufanikiwa kuipata saini ya mchezaji huyo Prince Dube. Lakini pia hii ni taarifa mbaya kwa virabu hivi viwili, virabu ambavyo vyenyewe vilipeleka ofa kwenye timu ya Azam FC ikiwa inamhitaji mshambuliaji huyo machachari anayekipiga kwenye klabu ya Azam FC. Tulishuhudia pale timu ya Al-Hilal wenyewe, hawa ndio wa kwanza kupeleka ofa kwenye klabu ya Azam FC wakiwa wanamhitaji mshambuliaji Prince Dube ili aweze kujiunga na timu hiyo ya Al-Hilal inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Sudani. Lakini ofa ambayo ilipelekwa kwenye uongozi na klabu ya Azam FC haikuliziwa na timu ya Azam FC. Na za ndani kabisa ambazo nilizipata, ofa iliyopelekwa na timu ya Al-Hilal kwenye klabu ya Azam FC ni kiasi cha dola za Kimarekani 200,000. Lakini kwa upande wao Azam FC, wao walikuwa wanahitaji dola za Kimarekani 300,000 ili kuweza kuvunja mkataba wa mshambuliaji huyo raia wa Zimbabwe ambaye amedumu takriban miaka mitatu kwenye klabu hiyo ya Azam FC. Na ofa ya pili ambayo ilipelekwa kwenye klabu ya Azam FC ni ofa ya Simba Sports Club, ambao wao walipeleka ofa hiyo ili waweze kumpata mshambuliaji huyo machachari anayekipiga kwenye klabu hiyo ya Azam FC. Na tunafahamu licha ya timu ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kusajili washambuliaji wawili katika dirisha dogo la usajili ambao ni Fred Koblani pamoja na Pa Omar Jobe, lakini inaonekana wachezaji hawa ama sajili hizi hazijawalipa ipasavyo timu ya Simba, na ndio maana timu hii imekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhitaji saini ya mshambuliaji huyo wa klabu ya Azam FC ambaye ni Prince Dube. Kwa hiyo kwa taarifa hii ambayo nimeipata kuhusiana na mchezaji huyo kumalizana na Yanga Sports Club, kwa hiyo hii ni taarifa mbaya kwa timu hizi mbili za Simba Sports Club na timu ya Al-Hilal. Ni maana ya kwamba timu ya Yanga imefanikiwa kuipata saini ya mshambuliaji huyo na wanakwenda kuimarisha sasa lile eneo lao la ushambuliaji ambalo lilikuwa linasuasua toka aondoke mshambuliaji wao Fisto Kalala Mayele, mshambuliaji ambaye alikuwa anasumbua sana katika safu ya Yanga ya ushambuliaji. Kwa hiyo ujio wa mshambuliaji huyu Prince Dube anaweza akaja akaziba sasa lile pengo la mshambuliaji Fisto Kalala Mayele, pengo ambalo lilionekana kuto kuzibwa tangu mshambuliaji huyo aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga Sports Club na kujiunga kwenye klabu ile inayoshiriki ligi kuu ya nchini Misri, yani klabu ya Pyramids. Na tulishuhudia timu siku ya jana, uongozi wa klabu ya Azam FC iliweza kutoa taarifa juu ya vilabu ambavyo vilipeleka ofa ya kumhitaji mshambuliaji huyo wa Azam FC, na timu mbili ndizo zilizoonekana kwenye taarifa hiyo ambayo iliweza kutolewa na uongozi wa Azam FC. Ilionekana timu ya Simba Sports Club na ilionekana timu ya
Al-Hilali ya kule nchini Sudani, lakini pia timu ya Yanga Sports Club akiweza haikuweza kuonekana kwenye taarifa ambayo ilitolewa na uongozi wa klabu ya Azam FC, kama ni moja kati ya timu ambazo ziliweza kupeleka ofa kwenye uongozi wa klabu hiyo ya kumuhitaji mshambuliaji huyo Prince Dube, ambaye mchezaji huyo alikwishaandika ombi la kuhitaji kuvunjiwa mkataba na timu hiyo ya Azam FC. Na wadau mbalimbali baada ya taarifa ile kutolewa siku ya jana waliweza kutoa mitazamo yao, huenda timu ya Yanga FC wao walikuwepo tu nyuma ili tu kuchangia mchezaji huyu aweze kuondoka kwenye klabu ya Azam FC, na sio ya kwamba walikuwa wana mpango naye ama walikuwa wanamhitaji kumsajili katika kikosi chao cha Yanga Sports Club. Baada ya maneno haya sasa kuwa mengi, hatimaye taarifa rasmi imetoka ya kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha jiunga na timu ya Yanga Sports Club na amekwisha tambulishwa kwenye uongozi na klabu ya Yanga Sports Club. Hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo na kusogezea wewe, ewe mwanamichezo na mfuatiliaji na shabiki wa klabu ya Yanga Sports Club. Lakini pale kwenye taarifa ambayo ilitolewa na timu ya Azam FC mwishoni, waliandika ujumbe unaosomeka kwamba bado wanapokea ofa za vilabu mbalimbali ambavyo vinamhitaji mshambuliaji huyo. Kwa hiyo huenda ikawa hii ndio timu ambayo iliweza kupeleka ofa nzuri ambayo inaendana na uhitaji wa klabu ya Azam ili kuweza kuvunja mkataba wa mshambuliaji huyo Prince Dube. Kwa hiyo sasa mchezaji huyu sasa hivi wenyewe wanasema kwamba ni green and yellow, yani mchezaji huyu ni yupo kwenye zile rangi mbili za Yanga, kijani na njano, na mda wote kuanzia sasa anaweza kutambulishwa rasmi na kuwekwa wazi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ya klabu hiyo ya Yanga, na kutambulishwa rasmi sasa na kufahamika na mashabiki kwamba mchezaji huyo Prince Dube ni tayari mali ya Yanga Sports Club. Na kutokana na taarifa hii ambayo ninakusogezea hapa, huenda mchezaji huyu asionekane kabisa katika kikosi ambacho kitaanza zidi ya Yanga pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kesho, mchezo wa ligi kuu wa ligi ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao utazikutanisha timu hizi mbili, Yanga Sports Club zidi ya timu ya Azam FC. Kwa hiyo mchezaji huyu ambaye tayari amekwisha tambulishwa kwenye uongozi wa klabu ya Yanga onekana katika upande zote mbili, huenda kwenye benchi la ufundi la timu ya Azam FC au kwenye upande wa benchi la ufundi wa timu ya Yanga Sports Club, kwa sababu mchezaji huyo ataanza kucheza rasmi baada ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, na sasa hivi hawezi kucheza ila atatambulishwa rasmi kama ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini hataweza kucheza katika michuano yote ile ya ligi kuu inayohusisha timu ya Yanga. Na ujio wa mchezaji huyu kwa namna moja ama nyingine inaweza ikatoa chachu katika safu ile ya ushambuliaji na kuisaidia timu ya Yanga kuweza kufanya vizuri katika michuano ijayo, hususani kwenye ile michuano ya kafu, michuano ambayo ni ya kafu champion ligi, ambayo kwa sasa hivi timu ya Yanga inashiriki michuano ambayo imekwisha uweza kumalizika katika hatua ya makundi, na sasa hivi ipo katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ujio wa mshambuliaji huyu Prince Dube anaweza kuisaidia timu ya Yanga katika msimu ujao kuweza kufika katika hatua nzuri kwenye michuano hii ya CAF Champion League, huenda kufika hata hatua hile ya finali, kwa sababu mchambuliaji huyu ama mchezaji huyu ambaye amejiunga na timu ya Yanga ana umahiri mkubwa katika safu nzima ya ushambuliaji, ana uwezo wa kukana mpira na uwezo wa kujiplace katika eneo ambalo anaweza kupata goli. Pia mchezaji huyu ana uwezo kukompiti na mabeki ambao wana kasi na nguvu. Kwa hiyo huyu ni aina ya mshambuliaji ambaye timu ya Yanga ndiye ilikuwa inamhitaji. Sasa hii ni taarifa nzuri sana kwa upande wa mashabiki na wapenzi wa timu ya Yanga baada ya kuweza kufanikiwa kuipata saini ya mshambuliaji huyo wa klabu ya Azam FC, ambaye kwa sasa hivi tayari amekwisha jiunga na klabu ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo sasa kwa upande wa vilabu vingine ambavyo vilikuwa vinamhitaji mshambuliaji huyo, hii kwao ni taarifa mbaya kweli kweli, kwani wao ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji mshambuliaji huyo. Na taarifa mbalimbali zilisikika zikinukuliwa kwamba msemaji Ahmed Hari alisema kwamba vuta picha, hapa kuna Faisal Salum, hapa kuna Chama, hapa kuna Prince Dube. Kwa hiyo timu ya Simba moja kwa moja ilikuwa na uhitaji zaidi ya kupata saini ya mchezaji huyo wa klabu ya Azam FC, lakini kwa bahati mbaya ama
Kwa bahati nzuri haikuwa upande wao, mchezaji huyo ameenda kujiunga na wapinzani wao, watani wao wajadi, yani timu ya Yanga Sports Club. Na sasa hivi mshambuliaji huyo ni green and yellow. Sasa tusubirie tuweze kuona mchezaji huyo akitambulishwa rasmi kwenye timu ya Yanga Sports Club, maana hizi ni taarifa za ndani kabisa ambazo tumezipata sasa hivi na tumekusogezea wewe mfuatiliaji wetu ili uweze kufahamu jambo hili ambalo linamhusu mshambuliaji huyo Prince Dube. Kwa hiyo njoo tuchati kwenye comment udondoshe mtazamo wako wewe, pia bila kusahau kulike, kushare na kubonyeza yale maneno mekundu.